kuenda maandamano ya kutoa rigadhi kashagwa nyuma ya Ruto. Na 2027 itakuwa kazi rahisi. Gladys Wanga anakuwa nyuma ya William Samoei Ruto. Huku kwingine tunasimamisha babu Wino. Tunampea matakarua simame nyuma yake. Na hizo madera zake. Tunabe double chance. Kikuyu akipiga huku jalua kwa serikali. Kikuyu akipiga huku jalua kwa serikali. Kwa sababu hao watu wamejifanya hii Kenya ni yao. Wamejifanya hii Kenya ni yao. Sisi wajaluo shida yetu tu ni moja. Umejua kuyu wanasemanga hao ndio wameona economy ya Kenya. Kwa sababu hao ndio wanafanya biashara kila mahali. My friend nataka niambie wajaluo. Sisi tunakuanga business oriented. Pesa ya tuna. Mjaluo utapata amesoma sana. Makaratasi anabeba asubuhi anaenda tao. Akikosa kazi anaingia jifanyi kupiga siasa mpaka jioni. Alamu tu kama huyo pia unasikia nasema hati kazi hakuna. Kazi naye tumejua kazi hakuna Kenya. Hata hao watu wa media pia wanalia kazi hakuna. Nywele soza sipoongea, kazi ilikuwa mbaya. Hao pia wanalia. Kazi hakuna. Lakini nataka niwaambie raundi hii. Niliwaambia Raila Mono Linga anaonanga mbali. Hao watu walikuwa washatu kon. 2022 juzi hapa wakati wa kura. Uhuru Kenyatta kubwa amemake deal na Gashagwa na Ruto. Uongozi napeanu huku Bomas. Bomas. Raila na amepewa pombe mzee amelewa mjomo umefura. Alafu naambiwa tuende kotini. Orengo ndio huyo na Kanja. Na sijui nini document Kanja mzima. Tunaambiwa hizo ni hotea. Mulikuwa mnataka tufanye aje? Kalonzo Musyoka sahii analia ati Raila sio amemcheza. Sahii unaona umechezwa. My friends, sisi kama wajaluo tunaweza kusamea lakini tusisahau. Kitu Kalonzo alifanya 2007. Tunaweza kusamea tu vitu ulifanya lakini tusisahau. Na sisi tunakuambia sahii tumekuachia Kenya. Zile vitu tulikuwa tunafanya, fanya hizo vitu. Kama ni maandamano toa wakamba. Lakini uambiwa kila maandamano wakuje CBD, wasivunje expressway ya Uhuru Kenyatta. Hakuna parliament huku. Parliament iko huko town. Sasa tumewaachia maandamano yote wakamba, muandamane, mchukue serikali. Sasa Raila ameingia kwa serikali. Sasa hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. Mimi sijawahi ona. Ati mtu anasema ati yoo Atiosi juu watu waleuliwa kuarewa kawego kwa gunia. My friend, hakuna vita yenye naleta kitu mzuri yenye mtu akufangi. Na wewe ukikufa, ulikufia hiyo kitu mzuri. Hata mimi sasa nikienda vita, naenda vita ndio watoto wangu wakuje wasikie vizuri. Kwa hivyo wenye wamekufa wote Kenya. Hao watu walikuwa nauliwa Uganda wanaletwa Kenya, si Ruto. Na hata amesema Ruto ameua. Ruto hawezi uwa. Hakuna Ruto, Ruto hajaua hata mende. Sai Kenya ni Ruto ni safi kama papa. Mimi sai nisikia tu mtu anaenda maandamano. Nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Ati mtu aseme ati oh Gen Z wanaenda maandamano. My friend jaribu. Ukienda maandamano utakutana wenye wamebeba rungu ya jembe. Rungu ya nini? Ya mwiko. Wenye wamebeba mwiko. Hao watu watakuwa binadamu. Hawatakuwa Raila, watakuwa Ruto. Watakuwa ni God the Holy Spirit. Ndio watadili na wewe. Wacheni kusumbua biashara yetu. Sisi kama business community. Sisi kama business community. Mimi Kenya nimewahi sikia tu maandamano yenye watu wanaongea kijaluo. Watu wamebeba mawe. Umejua hii maandamano ya pili tulienda watu wengi sana. Kwanza wajaluo na waluya. Walienda, hakuna mwikuya naenda na maandamano. Aingie nini parliament. Nilishangaa, ni kabila gani wameingia parliament. Kumbe ni wajaluo na waluya. Yo wako wanaandamania nini, hawako wanajua. Lakini shida ilikuwa moja kitu ilifanya turudi nyumbani. Tunasikia tu Ruto must go, Ruto must go. Lakini mwenye anabaki hatuambiwi. Hatuambiwi Gashagwa pia aende. Tunaambiwa tu Ruto must go. Na watu ukiwauliza kiongozi wenu ni nani? Ati sisi ni leaderless. Sisi ni wifeless. Kila kitu ni less, kila kitu ni less. Mnataka nani waongelee? Raila kishaenda kuwaongelea tena mnasema oh sijui Raila amefanya sijui nini nini. My friend, sasa hivi nikutana mtu anaongea kijaluo.
labda ukue mganga. Hatumeenda maandamano. Unaandamania nini na plaza sahi kwa Homa Bay? Mjaluo mwenye kwa Nairobi, kama kazi imekushinda, park and go, pesa iko Nyanza. Pesa iko Nyanza, umeme iko Nyanza, kila kitu iko Nyanza. Unafanya nini hapa Nairobi? Kwa hivyo sahi, sisi kama wajaluo, tujipangi maandamano mbili zimebaki hapo mbele yetu. Maandamano ya kwanza 2027 lazima tuende maandamano ya kutoa rigadi ya shagwa tuweke Gladys Wanga akuwe deputy wa Ruto.